الرقية تنقسم إلى قسمين، رقية شرعية ورقية شركية. Asema Sheikh, ruqya imeganyika sehemu mbili. Kuna ruqya iliyokuja iliyoambatana na sheria ya Mwenyezi Mungu na kuna ruqya kidogo ina ushirikina. Ar-ruqya ash-shar'iyya labud fiha min shurut thalatha. Ikiwa ni ruqya iliyokuja kuambatana na sheria ya Mwenyezi Mungu basi kuna sharti tatu. Idha ikhtal shart min hadhihi ash-shurut ath-thalatha tantaqil ar-ruqya min ruqya shar'iyya ila ruqya shirkiyya mamnu'a. Asema ikiwa hizi sharti tatu hazitapatikana katika ruqya, hata moja peke yake ikikosekana, itatoka kutoka ruqya sheria Mwenyezi Mungu, itakuja katika ruqya iliyokuwa kiushirikina. Ash-shart al-awwal, sharti ya kwanza, an takuna ruqya min al-Qur'an ka'an yaqra al-Fatiha. Asema ruqya iwe kutoka Qur'an kama vile mtu anavyosoma suratul Fatiha. Au min as-sunna mithl yaqul a'udhu bi kalimati Allah. Au ije ruqya imekuja katika sunna kama vile dua mtume alikuwa akisema a'udhu bi kalimati Allah. Au bi asma'i Allah wa sifati idha kana min bab ad-du'a yaqul ya hayy ya qayyum ikshif ma nazala bi. Au mtu kutumia majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema ya hayy ya qayyum na kuomba niondoshe uzito nilikuwa nayo. Ash-shart ath-thani, sharti ya pili, an takuna ar-ruqya bil lugha al-arabiyya, iwe ruqya katika lugha ya Kiarabu. La yujad indana ruqya bil lugha as-sawahiliya bil lugha al-ingliziya bil lugha al-hindiyya. Asema hakuna ruqya iliyokuja katika lugha Kiswahili au Kiingereza au Kihindi au lugha nyingine yote isipokuwa lugha ya Kiarabu. Wa ar-raqi labud an nasma' ma yaqul, la yumkin an yatakallam bi sawt munkhafid. Asema yule mwenye kusoma ruqya lazima usikie sauti yake ili ujue yasema nini na yatamka nini, asizungumze kwa sauti ya chini. Wa an yatakallam bi kalam mafhum nafhamu, la yumkin yaqul la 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 hakadha. Na hata kama tusikia basi lazima maneno anayotamka yawe maneno yanayofahamika, asiwe ni maneno yenye kuchanganyika wala hatujui yanena nini, japokuwa tusikia lakini hatujui yasema nini. Wala bud an yakun kalam mafhum indana la majhul, lano mumkin yunadi ash-shayatin yaqul kharbush mathalan. نعم لا تعرف كيف تترجم هذا. نعم هذا مجهول عندك. اسما pia maneno anayotamka hata ukiyasikia hiyo ni maneno unayofahamu na kuyatambua, asija akakuomba akisema ya kharbush kharbush ni nani, jina ma shaitani wajuaje wewe. الشرط الثالث ان يعتقد ان الرقيه سببا لدفع المرض او غيره والذي بيده جلب المنافع ودفع المضار هو الله سبحانه وتعالى. Kisha sababu ya tatu waamini kwamba ruqya ni moja katika sababu, lakini mwenye kukuondoshia dhiki si mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakhtal shart min hadhi ash-shurut ath-thalatha tantaqil min shar'iyya ila shirkiyya wallahu a'lam. Asema ikitoka katika hizi sharti tatu kutoka shirkiyya yakaje kutoka shar'iyya, moja ikikosekana itangukia katika shirkiyya, na hizi ndo sharti tatu. وسيا سها الشيخ لو تعيد ثلاثة شروط. الشرط الأول أن تكون من الكتاب أو السنة أو بأسماء الله وصفاته. شرط يا كوانزي وكتوك كتاب وتشم يزمقو نسونا صلى الله عليه وسلم أو كتك مدينة ما تكون في الله سبحانه وتعالى. الثاني أن تكون بكلام معلوم مفهوم مسموع وباللغة العربية. أسمى شرط يا بيلو كتك لغة نوسكيكا ونويفهم وكتك لغة كيارابو ونويفهم وكوزون. الشرط الثالث أن يعتقد أنها سبب. Na sharti ya tatu uamini ruqya hii ni sababu peke yake, mwenye kukondosha uzito si mwingine ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. La bas an yad'u bil lugha as-sawahiliya, hakuna uzito mtu kuomba katika lugha ya Kiswahili. Lakini la yughayyir asma Allah al-husna, yaqul ya Allah ya Rahman ya Hayy ya Qayyum thumma yad'u bil lugha as-sawahiliya ighfir li mathalan tajawaz 'anni. Kisha aseme ya Rahman ya Rahim, maneno Mwenyezi Mungu au majina yake matukufu yasibadilike, yabakie vile vile, kisha aombe kwa lugha nyingine. Mathala aseme ya Rahman nihurumie, ya Rahim ya Samia, lakini asibadilishe jina Mwenyezi Mungu kwa lugha nyingine, lakini dua aombe atakavyo. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam.